Wakati wa kupiga kura, piga kura baada ya kutuweka kwa kichungi. Nini hapa kutuweka kwa kichungi? Mweke wanaoka kwa kichungi, mweke wengine kwa kichungi, alafu hatimaye nini wenyewe mtaamua ni nani ambaye mnataka aongoze taifa la Kenya. That is the simple message. Tusiwe na uoga. Na mtu asikulazimisha. Mungu alikupatia ugumu, tumia huo ugumu. We want you to help us have a good Kenya, a peaceful Kenya, a successful Kenya, and I can tell you, Oka is that opportunity for you to have that. Kwa hivyo tusimame imara, Bishop, wewe kaza, sisi tutashikana tu na tutatembea humu humu tukiomba kura vile umesema, usitupungie nje sana.